Karibu kwenye channel yangu ya M.matangazo ambapo ninakuarifu habari pamoja na habari za burudani kutoka pembe zote za dunia. Hii hapa habari ambayo nimekuandalia. Mwanamuziki wa nyimbo za kufoka kutoka Kenya, Femi One, ndiye rappa bora wa kike wa mwaka huu wa 2022 kwenye tuzo za Afrima iliyofanyika nchini Marekani eneo la Dallas, Texas wikendi iliyopita. Rapa huyu mwenye umri wa miaka 28 ambaye yuko chini ya lebo ya King Kaka Empire alishukuru wale wote waliofanikisha kazi yake ya muziki. Pia wanamuziki wengine kutoka Afrika Mashariki waliopata tuzo hizo ni Zuchu ambaye alipata tuzo la Afrima ya kuwa mwanamuziki bora wa kike, naye Rayvanny akapata tuzo ya Afrima ya kuwa mwanamuziki bora wa kiume kutoka Afrika Mashariki. Bosi wake Femi One ambaye ni King Kaka amepongeza Femi One kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao na kuwashukuru wote waliompigia Femi One kura na pia kusema kuwa ushindi wake ulikuwa ni miujiza kwake. Ni hayo tu, lakini usikose wala kusahau kulike, comment na hata kushare na vile vile kusubscribe ili uweze kupata habari hizo punde tu zitakapotokea.